Naam, na ndugu mtazamaji na msikilizaji pote pale ulipo, karibu katika ndani ya studio za Prime Media kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia. Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani, mzalendo mwana mapinduzi wa Afrika, mkereketwa pia mwanaharakati na mtetezi wa lugha ya Kiswahili. Na leo ndani ya studio tuna mada muhimu sana ambayo tutakuwa tunafanya uchambuzi kuhusu Christmas hapa nchini Ethiopia. Kama unavyoona ndani ya studio tuna mgeni maharamu kabisa. Karibu mgeni wangu. Asante ndugu Imani kwa kunikaribisha studio. Kwa majina naitwa Andwale Melese, mzaliwa wa hapa ya Ethiopia, upande za Diredawa, na mpenzi wa Kiswahili ama mtetezi kama wewe ndugu Imani. Asante sana. Na rafiki yangu, imekuwa kwaje unaongea Kiswahili hapa nchini Ethiopia? Maana sio kawaida kwa kutoto unaongea Kiswahili hapa nchini Ethiopia. Kuongea Kiswahili nimeanza kuongea huko Kenya. Nimekulia Kenya tangu utotoni hadi kumaliza shule, nimekulia Kenya, na ndio maana naongea Kiswahili hivi. Na kama nilivyoongea, nimesema kwamba leo ni siku ya Christmas. Rafiki yangu, leo ni tarehe ngapi au mwezi gani, mwaka gani hapa nchini Ethiopia? Cha kushangaza sana ni tarehe 29 mwezi wa 4, tena mwaka wa 2013, si 2021 tunavyojua saa hizi. Ina maana nyinyi mnasherehekea Christmas tarehe 29 mwezi wa 4? Ndio hivyo. Si mwezi wa 12 tulivyozoea kicha mabeberu. Aha, kama ulivyosikiliza mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba tuko tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2013, sio mwaka 2021 by the way. Kwa hiyo ndipo siku ambayo hapa Ethiopia watu wanasherekea siku ya Christmas. Na rafiki yangu, hii kalenda ya Ethiopia, kuna mahali nchini popote inaweza kuinatumika ama ni hapa Ethiopia peke yake? Kalenda ya Ethiopia haitumiki kokote. Haitumiki kokote. Kwa jina yenyewe inaitwa kalenda ya Ethiopia, si kalenda ya kwingine kokote duniani. Kwa hii kalenda inatumika Ethiopia peke yake, na kila sherehe, useme Pasaka, useme Christmas, kila sherehe iko na Ethiopia, iko na sherehe yao kivyao. Tofauti na kalenda ya kawaida. Aha. Mmesikia wasikilizaji wangu. Na vipi mnafanya nini kuhusu kusherekea siku ya Christmas hapa nchini Ethiopia? Christmas inafanyiwa mambo mengi sana, mambo kama kuchinja, kuvaa mavazi mapya. Kuchinja yani kumaanisha kukula nyama. Nyama inaliwa kwa wingi. Watu hasa kusherekea kwa kukula na kwa kukunywa na kuvaa mavazi mapya. Aha. Asante sana ndugu yangu. Na kawaida Christmas mahali pengine, kama nimeona, imekuwa ni siku ambayo watu wanajitoa kwa kuwapa wasiojiweza, labda watoto yatima. Hiyo shughuli inafanyika hapa nchini Ethiopia ya kujitoa au ya utoaji? Kwa kweli inafanyika sana hapa Ethiopia, manake watu hapa Ethiopia wanaamini sana kwa kujitolea, kwa kupeana wanapata. Wanajua kabisa, wanaamini kabisa kwa kujitolea wanapata kitu. Kwa hivyo siku hii ya leo, kwa mfano, kwa Krismasi, kuna wengine wanaita ambao hawajiwezi kwa nyumbani kwao, wanawalisha chakula, wengine wanawapelekea mavazi mapya, wengine hivyo hivyo wanawapelekea chakula kwao, ili wenye wana watoto nyumbani kwao na hawana uwezo, wanawapelekea chakula ili washerekee Krismasi. Aha, umeongelea vizuri sana. Na vipi, labda tuende kwenye sehemu za michezo. Kuna michezo yote inayofanyika katika sherehe za Christmas hapa nchini Ethiopia ama? Kweli kitambo kulikuwa na mchezo unaitwa Gana. Gana. Mchezo Gana. Gana ni mpira unafukuzwa na rungu. Aha, una rungu ambao unafanana na rungu ya Kimasai. Aha. Sasa kwa enzi hizi inaitwa hoki. Hoki. Hizo lugha za kigeni za kizungu hizo. Za kizungu. Aha. Sasa hiyo Gana inachezwa, lakini kwa sasa hii imeachwa mahali mbalimbali, lakini bado inachezwa huku kwingine. Aha. Kwa hiyo ni mpira unatumia rungu afu na kimbiza, kama wanaojua hoki nafikiri kwamba watazamaji na wasikilizaji watakuwa wanaelewa kinachoongelewa hapa. Na vipi kuhusu, labda unaonaje Afrika kwa jumla, sisi wote tungetumia kalenda ya Ethiopia, labda tuwe tunasherehekea siku ya Christmas
tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2013. Unaonaje rafiki yangu? Ningefurahia sana kweli. Manake kama mtetezi wa Afrika ama mzalendo wa Afrika ukipendelea yani kila kitu kiwe cha Afrika. Yani kalenda hii ambayo ina kiasili ya Afrika, ningefurahia sana wangefuatilia wote, alafu kalenda za mabeberu tuwaregeshe wenyewe. Aha. Hiyo nzuri sana. Na vipi? Na hivyo hivyo, lakini unaonaje naona vizuri pia tukaendekeza hivyo hivyo lugha yetu ambayo ina kiasili ya Afrika. Kuliko lugha ya Kiswahili, ndugu yangu, ambayo tunakiongea sasa hivi. Lugha yetu, nikisema lugha yetu ni ambacho tunakiongea sasa hivi. Aha, lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo wewe unapendekeza Afrika wote tuongee lugha ya Kiswahili. Sana. Na vipi, unaona umuhimu gani wa kuongea Kiswahili hapa nchini Ethiopia kama nikifikiria yeah, kuna umuhimu mwingi, lakini hasa kupoteza ukabila, vita za kikabila yani. Vita za kikabila zimeenea sana Afrika, lakini sasa tungekuwa tunaongelea Kiswahili ambacho hakina kabila fulani, ambayo hakuna kabila ambayo inaitwa Kiswahili. Kwa mfano sasa unajua lugha nyingi hapa Afrika, kuanzia huko Uganda, enda Kenya, kila mahali, kila lugha ina kabila yake ama ina kiasili ya kikabila yani. Lakini sasa Kiswahili hakina kabila fulani ambayo imeanzisha hii lugha. Hii lugha imeanzishwa kwa njia ya kibiashara. Aha. Ikiwa ni lugha ya kibiashara ya. Ya, kwa hiyo unaona tu bora nani lugha ya Kiswahili ingepitishwa hapa Ethiopia, iwe lugha rasmi au iwe lugha inayotumika hapa nchini Ethiopia. Na vipi hapa nchini Ethiopia, jamani, mtakuwa mna mikakati gani au juhudi za kusambaza, za kuhamasisha lugha ya Kiswahili nchini Ethiopia? Kuna juhudi zozote mnazozifanya jamani? Tumefanya juhudi nyingi. Kwa saa hizi tumefungua shule ya kufundisha Kiswahili, na tumefungulia hapa Addis Ababa. Aha. Bado tutaieneza. Okay. Tukipata usaidizi mkuu Mwenyezi Mungu, tutaeneza kwingi sana hapa Ethiopia, na bado tutaeneza Afrika nzima. Kwa hiyo mnafanya juhudi za kufundisha Kiswahili hapa nchini Ethiopia? Ndio hivyo. Kwa saa hizi tumeanzisha shule hapa Addis Ababa, na wenye wanaohitaji kufundishwa Kiswahili unaweza kuja kwetu, tukawasomesha ama tukawafundisha Kiswahili. Aha. Cha kuongezea ni yoyote ambaye anataka kusoma Kiswahili anaweza kutupigia simu kwa 0927483357. Na kwa kumalizia, kuna jambo lolote unalotaka kuongea kuhusu Christmas hapa Ethiopia? Sina cha kuambia, isipokuwa ni nawatakia mema kwa wanaosherehekea Christmas ama wanao ongea Kiswahili hapa Addis, na watakia mema kwa kusherekea Christmas ya Ethiopia. Asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji. Asante sana rafiki yangu kuja hapa ndani ya studio za Prime Media. Na mimi pia nawatakia Christmas njema wa Ethiopia na wengine wote wanaoishi hapa nchini Ethiopia. Mwe na sherehe nzuri sana kabisa, tena tamu ya Christmas. Msisahau kusaidia wale wasiojiweza. Asante sana kwa kujiunga nasi ndani ya studio za Prime Media kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia. Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani, mkereketwa, mwana mapinduzi, mzalendo, mtetezi wa lugha ya Kiswahili. Uwe na wiki njema, kwa heri, na watakia kila la heri na